Hawa watu wa KK wanaadaa askari polisi kuambia wameunda commission waangalie maslahi yao. Kibaki na mimi na Raila hatukufanya commission. 15 years ago ndio askari walipata nyongeza ya mshahara. Kwa hivyo msije mkatumiwa Jumatatu, nataka mjue dunia nzima hata Wafaransa wanaandamana. Ukienda Israeli wanaandamana. Ni haki ukienda nje ya Belarus wanaandamana. Wangapi wanajua maandamano ni haki yako ya kikatiba? Weka mkono juu.